بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimuendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam pamoja na ahli zake na masohaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuyusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, katika dakika chache hizi tutakumbushana kuhusiana na jambo la sifati al-udhu al-mujzi na sifati al-udhu al-kamil. Ndugu zangu katika imani, namna kutawadha kuna namna mbili. Kuna namna ambayo wanaita wanachuoni kwamba na sifati al-udhu al-mujzi, namna ya kutawadha mtu akitumia namna hiyo au akitumia njia hiyo inakuwa inamtosheleza, na kuna sifati al-udhu al-kamil, namna ya mtu kutawadha kwa ukamilifu, kwa maana kama ilivyokuwa mara nyingi desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutawadha mara nyingi. Ndugu zangu katika imani, kwa njia hizi mbili zote zafaa mtu akitumia njia ya kwanza, na ikiwa hii njia ya kwanza itamtosheleza khalas inatosha, na ikiwa atatumia njia ya pili akaona ndiyo kwake ni akmal, ndiyo bora zaidi, basi anatumia njia hiyo ya pili. Ndugu zangu katika imani, ili mradi yale mambo ambayo yameelezwa na sheria yakamilike. Katika hii namna ya kwanza sifati al-udhu al-mujzi, namna ya kutawadha kunakotosheleza, wanasema wanachuoni wa sheria kwamba ayanwi al-udhu, kwanza ni mtu mwenyewe awe na nia ya udhu. Hili ni jambo la kwanza, yule mwenye kutawadha awe na nia ya udhu. Ndugu zangu katika imani, na nia inakuwa ni ndani ya moyo, kwamba umeshakuwa na nia ya kutawadha. Sio kwamba eti mtu anatamka na waitul udhu kwa maana nuiye kutawadha, hapana. Nia inakuwa ni ndani ya moyo, mahalluha alqalbe, sehemu ya nia inakuwa ni moyoni. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa na nia ya kutawadha, kisha thumma yusammi fayaqul, kisha aseme bismillah, anataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala bismillah. Na hii bismillah, ndugu zangu katika imani, ndiyo dua ya kutawadha. Hakuna dua nyingine tofauti na bismillah wakati wa kuweka udhu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kusema bismillah na kutawadha, huyu mtu atachukua maji alafu yatamadhmadh wa yastanshiq ويغسل وجهه, atachukua maji ataweka mdomoni, atasukutua, atatema na puani, vile vile ataosha uso na ataosha mkono wake wa kulia hadi kwenye nini kongo mbili, na mkono wa kushoto hadi kwenye kongo mbili, na vile vile atapaka kichwani, atamalizia kwenye masikio, ataosha miguu miwili hadi kwenye fundo mbili. Kila kiungo anakiosha mara moja moja. Hii ndugu zangu katika imani inaitwa upande wa sheria sifatil udhu al-mujzi, namna ya kutawadha inayotosheleza. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika namna ya kutawadha ambayo ni sifatil udhu al-kamil, namna ya kutawadha kuliko kamilika ni kufanyaje? Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni wa sheria ya kwamba ni mtu kunuia, kwa maana ile nia ya kutawadha unakuwa nayo moyoni, alafu
Na usisahau ile dua ya kutawadha ya kusema bismillah. Kisha unaosha vitanga vyako vya mikono mara tatu baada ya kuwa na nia na kusema bismillah, unaosha vitanga mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukishamaliza kuosha vitanga vya mikono mara tatu, unachukua maji unaweka mdomoni, mengine unapandisha puani mara tatu. Ukimaliza unaosha uso mara tatu. Ukimaliza unaosha mkono wa kulia mara tatu hadi juu ya kongo mbili mara tatu. Ukimaliza mkono wa kulia mara tatu, unaosha mkono wa kushoto mara tatu vile vile, kuanzia huku mpaka juu ya kongo mbili. Ukimaliza unapaka kichwani. Na namna ya kupaka kichwani, ndugu zangu katika imani, kama alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, unaanza hapa mwanzo wa nywele, alafu mkono unaupeleka mpaka nyuma kwenye kichogo, halafu unarudisha tena ulipoanzia, inakuwa ni mara moja. Kisha vidole, usichukue maji mengine, yale mabaki baki ya maji unaweka vidole kwenye masikio, unamalizia, inakuwa ni mara moja tu, ndugu zangu katika imani. Kisha unaosha mguu wa kulia mpaka kwenye juu ya fundo mbili mara tatu, na vile vile mguu unamalizia mguu wa kushoto mara tatu. Hii inakuwa ni sifatil udhu alkamila, namna ya kutawadha kuliko kamilika, ndugu zangu katika imani. Kisha ukishamaliza unaomba dua kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Kuna baadhi ya ziada ambayo baadhi wanachuoni wamesema ni dhaifu, wengine wamesema ni sahihi, ni hasan. Waj'alni min ibadika as-salihin. Unamalizia subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hii ni dua baada ya kumaliza kutawadha, ndugu zangu katika imani. Ukishamaliza hapo, wewe unakuwa safi, unatoka kwenye kullateni sehemu ya kutawadhia, unajielekeza kuingia msikitini, ndugu zangu katika imani. Na kama inavyofahamika, mtu kabla kuingia msikitini unaomba dua. Kuna dua ambayo ni ndefu na kuna dua ambayo ni fupi. Dua ambayo ni ndefu kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim minash shaitani ar-rajim allahumma iftah li abwaaba rahmatika. Au kuna wengine wanasoma tu fupi tu kumalizia kipindi cha kipengele cha mwisho allahumma iftah li abwaaba rahmatika, au allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad allahumma iftah li abwaaba rahmatika. Unatanguliza mguu wa kulia unatoka. Wakati wa kutoka msikitini unatanguliza mguu wa kushoto kwa kusema bismillah allahumma salli ala Muhammadi Allah ufra bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Hizi, ndugu zangu katika imani, ni namna ya kutawadha ambako wanaita ni alkamila kuliko kamilika. Kuna vitu ambavyo wanaviita wanachuoni ya kwamba ni nawaqidhul udhu, vinavyotenguza udhu. Mtu ametawadha, baada ya kuwa na udhu kuna mambo ambayo akiyafanya udhu wake unakuwa ni batil. Miongoni mwa mambo hayo, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni Allah warehemu, ya kwamba al-kharij min as-sabilain kal-bawd wal-gha'it war-rih. Ni mtu akitokwa na moja kati ya mambo matatu, imma baul haja ndogo amekojoa akiwa na udhu umebatilika, au alghaidhu au akaenda chooni haja kubwa akiwa na udhu umebatilika, vile vile arrihu kujamba, ndugu zangu katika imani, mtu ambaye alikuwa na udhu akijamba udhu wake ni batili, umeharibika, inatakiwa atawadhe mara nyingine. Vile vile, ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanatengua udhu ni zawalu al-aqli bi-ighma'i au sakra au junun, ni mtu kupoteza akili, kuchanganyikiwa, mtu amelala
au ghafla kaanguka, anafahamu, anamwagiwa maji, baada ya muda kadhaa ndio akili inarudi, fahamu inarudi. Mtu akifikwa na hali kama hii akiwa ametawadha, udhu wako unakuwa ni batil. Au mtu ambaye ni mlevi, mlevi akinywa pombe baada ya kutawadha, ni kwamba udhu wake unakuwa ni batil. Na yule ambaye ni mwenda wazimu, ametawadha baada ya kuwa ya kumaliza kutawadha, fatajanna, na akawa ni mwenda wazimu, baada ya muda akili ikarudi katika hali ya kawaida, huyu anakuwa hana udhu. Kwa sababu gani? Wanachuoni Mwenyezi Mungu wa rehemu wamesema haya masala ni kwa sababu ni madhanna, yani asilimia kubwa huenda udhu kama umetenguka, mtu hajijui, kwa sababu ile hali mtu amepoteza fahamu, labda akajamba akafanya nini, hana habari. Sasa kuondoa ile shaka, ndugu zangu katika imani, inatakiwa atawadhe mara nyingine. Vile vile wakasema wanachuoni Allah wa rahimu, ya kwamba katika mambo yanayotengua udhu, an-naumu alladhi yazulu ma'ahu al-ihsas, ni mtu ambaye amelala mlalo ambao hasikii kinachotendeka mbele yake, hana habari kabisa, huyu hana udhu. Lakini kuna yule ambaye amekaa chini labda msikitini anasubiria khutba aljuma, amesinzia, analala, mara anasinzia, huyu anakuwa na hisia kiasi fulani. Na mtu akikaa chini hivi kujamba inakuwa ni vigumu, ndugu zangu katika imani. Lakini yule ambaye amelala, watu wanasema hapo piga fujo, akishtuka wanamuuliza ulikuwa unasikia hizo fujo ambazo zilikuwa hapo, akasema wala, kwani palikuwa fujo? Yani alikuwa hayupo kabisa. Huyu ndugu zangu katika imani akiwa na usingizi kama huyu, inatakiwa atawadhe baada ya kushtuka. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, wamesema na chuoni katika mambo yanayotengua udhu ni masu dhakari bishawa, ni mtu kugusa sehemu yake ya siri kwa matamanio. Kuna tofauti kutokana na hadithi ambazo zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni sahihi zote, baadhi wanachuona wakafanya murajahati wakasema hii na nguvu kuliko hii, wengine wakafanya jamu wakazikusanya kwamba zote zifanywe kazi, kwa maana yeyote atakayeshika sehemu yake ya siri kwa matamanio, anashika na jichezea kama mtu anavyochezea muhogo, anafanya nini? Hapana, huyu akiwa katika hiyo hali mpaka akamuamsha jamaa, huyu anakuwa hana udhu, ndugu zangu katika imani. Lakini kama ikiwa pamekuasha ile sehemu, sasa ukajikuna hivi, inakuwa udhu wako upo pale pale, haujatenguka. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanatengua udhu, anasema wanachuoni ni aridatu anil islam, ni mtu ambaye yupo na udhu alafu akaritadi, akatoka katika Uislamu kisha anataka kurejea katika Uislamu, inatakiwa atawadhe tena, kwa sababu kitendo cha kutoka katika Uislamu udhu vile vile unakuwa umetenguka, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine wamesema wanachuoni ya kwamba ni akulu lahmil juzur, ni mtu kula nyama ya ngamia. Katika mambo ambayo yanatengua udhu ni nyama ya ngamia, ndugu zangu katika imani. Ameulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba radhiyallahu anhum kwamba ya Rasulullah, tukila nyama ya ngamia itakiwa tutawadhe? Mtume akasema ndiyo, nitakiwa mtawadhe. Vile vile wakauliza ya Rasulullah, tukila nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo itakiwa tutawadhe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba inshita, ukitaka, ukitaka kutawadha unatawadha, kama hautaki, ukitosheka na ule udhu wako wa kwanza, hamna tatizo. Lakini akasema kwenye nyama ya ngamia ni kwamba yatakiwa mtu atawadhe, ndugu zangu katika imani. Vile vile kuna baadhi ya mambo ambayo wanametofautiana na wanachuoni. Kumshika mwanamke kwa shahwa, unamshika mwanamke kwa matamanio hali ya kuwa upo na udhu. Kuna baadhi ya wanachuoni wamesema ya kwamba udhu umetenguka, wengine wanasema ya kwamba udhu bado haujatenguka. Na kauli iliyokuwa sahihi katika haya masala, wallahu alam, ni kwamba mtu ambaye ametawadha akimshika mwanamke kwa matamanio, ni kwamba udhu wake utakuwa upo pale pale, wala hautenguki, ndugu zangu katika imani. Naona kuto kuna baadhi ya watu wametawadha ndugu yako, hauruhusi kumuoa kisheria, shangazi, dada yako, nachangia baba na mama, au mama peke yake au baba peke yake, unaruhusiwa, mnaruhusiwa kupeana mikono, kusalimiana. Sasa ukimnyoshia mkono umetoka kutawadha, mimi nimeshatawadha, ukinishika utakuwa umetengua udhu. Hapana, ndugu zangu katika imani, mtu akimshika
mwanamke kwa kusalimiana, ikiwa ni ndugu yake ni halali kwake, au mume na mke, ni kwamba udhu unakuwa pale pale, wala hautenguki ndugu zangu katika imani. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na vitenguzi vya udhu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe tunatawadha kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na yale mapungufu yanayopatikana katika udhu tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.